Baada ya jana kumalizika mchezo wa Kariakoo Derby kati ya Young Africans dhidi ya Simba kwa matokeo ya sare, lakini mjadala mkubwa ambao unajadiliwa mpaka leo hii ni kuhusiana na maamuzi ambayo yalifanywa na waamuzi wasaidizi wa pembeni linesman 1 pamoja na linesman 2. Tukianzia na tukio la Dube lile ambalo la offside, lakini pia tukio la Selemani Mwalimu la goli kukataliwa. Ni uamuzi moja kwa moja, ni kipi ambacho kilipelekea kujikuta katika mazingira yale na kufanya makosa ya kuto kuamua sheria zile za offside? Nadhani kwanza lazima tukubali huu ni muendelezo ni muendelezo wa makosa ya waamuzi ambayo kimsingi yamekuwa yakifanywa katika ligi kuu soka Tanzania bara, na watu wanapaswa pia kutambua kwamba leo hii tumekaa hapa tuna discuss Selemani Mwalimu amekataliwa goli lake, Dube ameambiwa amezidi aliyakuwa hajazidi kwa sababu ni Simba na Yanga. Lakini kama utajaribu kupitia katika mchezo mbalimbali ya ligi kuu soka Tanzania bara, namna ambavyo waamuzi wamekuwa wakifanya, kweli tuna changamoto ya waamuzi ambao wenye kufanya maamuzi sahihi. Tuna rundo kubwa la waamuzi, lakini wengi wao hawahukumu kwa usahihi ambao wanapaswa kufanya. So far mimi nadhani huu ni muendelezo wa kile ambacho tunaamini kwamba ni changamoto ambayo hiko ndani ya muda mrefu katika ligi kuu soka Tanzania bara. Leo hii mtu akikuuliza ama leo hii mtu ukiulizwa kwa haraka haraka taja changamoto moja hapo ambayo inapatikana katika ligi kuu soka Tanzania bara, lazima utazungumza kuhusu waamuzi. Na ndio maana kabla ya huu mchezo kulikuwa na maneno mengi, na wengine watu walijaribu kupendekeza kwamba ingewezekana waamuzi wangetoka tu nje ya Tanzania kama ilivyokuwa katika mchezo wa mzunguko wa pili wa msimu uliomalizika, mchezo ambao ulikuwa na migogoro na sintofahamu nyingi. Wakaenda kuchukuliwa waamuzi kutoka nchini Misri na wakachezesha vizuri na kila mmoja alifurahia kile ambacho wamekifanya. So far kwangu nadhani huu ni muendelezo wa kile ambacho naweza kusema kwamba ni changamoto ya kudumu katika ligi kuu soka Tanzania bara. Na makosa ambayo yamefanywa na waamuzi wa pembeni Kasim Mpanga, lakini pia ukimtazama linesman number 2 pia na yeye alikuwa amefanya, Hamdan na alikuwa amefanya makosa pia kwa kipindi cha kwanza. Ni kuto kufahamu sheria za offside ama ni shinikizo kubwa ambalo lilitokea nje ya uwanja? Tulimshuhudia pia rais wa TFF Wallace Karia akizungumza, muamuzi ambaye atafanya makosa katika mchezo wa Kariakoo Derby basi adhabu yake moja kwa moja pengine ni kupelekwa jela, kufungwa kabisa. Hizi pressure ambazo walitengezewa nje ya uwanja ndio zimepelekea wao kujikuta kufanya makosa na kuogopa kabisa kutokuharibu, na kuna wengine walifika mbali sema kwa namna ambapo mchezo ulivyosimama ni kweli kuongezwa dakika 3 mwishoni. Nadhani kila kitu kinaweza kimechangia kwa namna moja ama nyingine, pressure kubwa ambayo ilitengenezwa kabla ya huu mchezo. Lakini ukiacha hivyo, ukijaribu kuangalia makosa ambayo yamefanyika siku ya jana, kwangu mimi binafsi niwe tu mkweli na mwazi, of course kuna makosa ambayo makosa yaliyofanyika labda yamekwenda kuasili mchezo kwa namna moja ama nyingine. Lakini mimi ukiniuliza makosa ya jana kwa asilimia kubwa ilikuwa ni makosa ya kibinadamu, kwa sababu hata ukijaribu kuangalia zile offside, ukijaribu kuangalia kama wewe unapata fursa ndio unakuwa jicho lako la kwanza. Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.